Ama kwa hakika ni haki yako mwanamichezo kupata kile ambacho kinaendelea kujiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Nasi Rich Sports hatupo nyuma, tunakusogezea zile zote updates za kimichezo zinazoendelea kutokea kunako viunga mbalimbali hususan katika soka letu la hapa Tanzania, ambapo mengi yakiwa yanaendelea kujiri, ambapo kubwa katika siku hii ya leo ni timu ya Simba Sports ambapo ilikuwa na mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, ambapo katika mkutano huo kulikuwa kuna vipaumbele mbalimbali ambavyo viliwasilishwa na msemaji wa klabu hiyo. Hapa nikimzungumzia Ahmed Ali, wenyewe akimuita msemaji wa kimataifa, ambapo katika mkutano huo alizungumza na waandishi wa habari kwa kusema kwamba kocha Zoran Maki wameingia naye mkataba wa mwaka mmoja, lakini wanaweza kumuongeza mkataba endapo akiafikia yale malengo ambayo wanayo yahitaji, ambapo moja wapo kati ya malengo yao ni kurejesha ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo hivi sasa ikiitwa NBC Premier League. Halikadhalika pia ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation, na halikadhalika hata kurejesha ngao ya jamii, ambapo makombe haya yote yalichukuliwa na mtani katika msimu wa 2021-2022. Hivyo wanahitaji kurejesha makombe hayo. Na katika upande wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, katika msimu uliopita walitolewa na wakaishia katika hatua ya robo finali kunako kombe la shirikisho. Sasa katika msimu huu Simba kama wao wanahitaji kufika katika hatua ya nusu finali katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, mara baada ya kuingia katika hatua ya robo finali kwa misimu miwili hivi sasa, ikiwa lengo lao kubwa ni kufika katika hatua ya nusu finali. Hivyo katika malengo hayo, endapo kocha huyo mpya Zoran Maki akiweza kufikia malengo hayo, basi Simba wanaweza wakamuongeza mkataba wake. Lakini vile vile pia Ahmed Ali aliongezea kwa kusema kwamba timu hiyo itaondoka mnamo tarehe 14 mwezi huo wa 7 na kuelekea katika mji wa Ismailia huko nchini Misri, na itarudi mnamo Agosti 5, 2022, ambapo wataondoka na wachezaji wote isipokuwa wale wachezaji ambao watakuwa hapa katika majukumu ya timu ya taifa, ambapo mnamo Agosti 5 wakirejea siku chache mbeleni kutakuwa na lile tamasha kubwa ambalo Simba wanalifanya kila mwaka, ambalo wanalazimisha wenyewe wakiliita Simba Day, ambapo wakirudi Agosti 5 siku chache baadaye watalazimisha siku ya Simba Day, ambapo katika siku hiyo inatarajiwa kwamba watakwenda kuchuana vikali dhidi ya timu ya Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco. Halikadhalika pia msemaji huyo wa klabu ya Simba aliongezea kwa kusema kwamba usajili wa kesho tutaendelea kushusha wachezaji wakubwa, na usajili huo utakuwa si usajili wa kusimamisha bara la Afrika bali utasimamisha dunia nzima, akimaanisha dunia nzima itasimama kwa kushuhudia ama kutokana na usajili ambao watakaokuja kufanya Simba Sports katika siku hiyo ya kesho, ambapo vifaa mbalimbali wataendelea kuvishusha kama walivyokuwa wakifanya katika msimu huu wa usajili. Ambapo kwa upande wake yeye kocha Zoran Maki amesema kwamba amepata mafanikio katika timu mbalimbali ambazo amewahi kuzifanyia kazi. Halikadhalika kwa upande wa Simba ni timu kubwa na ni changamoto kubwa kwa upande wake kwa mafanikio aliyoyapata Afrika. Hivyo kuna kazi kubwa ya kuifanya, ambapo kocha huyo alishawahi kutimkia katika nchi ya Misri akafundisha, lakini halikadhalika pia alikuwepo katika mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Wydad Casablanca, alishawahi kuinua timu hiyo, ambapo ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Lakini pia kocha huyo alisema kwamba ana taarifa ya kuhusu usajili wote ambao umekuwa ukifanywa na uongozi kwa ajili ya msimu mpya. Hivyo basi ameahidi kufanya kazi iliyotukuka katika timu hiyo ya Simba Sports, ambapo katika mojawapo ya ahadi zake ni kutekeleza yale yote ambayo amepewa kama vile kipaumbele katika klabu hiyo, ili kuweza kuinua klabu hiyo irejeshe tena makali yake kama ilivyokuwa hapo awali. Je, Zoran Maki ataweza kurejesha Simba katika mstari ambao ulikuwepo hapo awali, ama naye pia atafeli kama ilivyokuwa kwa Pablo Franco Martin? Mimi naye hatujui, ni jambo la kusubiria. Ama kwa hakika Simba sasa hivi wanakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika kikosi chao.
Yote kwa yote, salia na Rich Sports kuendelea kukufahamisha yale yote ya kimichezo yanayoendelea kutokea kunako anga mbalimbali za kimichezo. Subscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote zitakazoingia kunako Rich Sports, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Halikadhalika usisahau ku like, ku share pamoja na ku comment ili kujiunga katika familia kubwa ya Rich Sports ambayo inakuletea updates zote za kimichezo. Ama kwa hakika Rich Sports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdul Razaki Omari.